Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mbanasi, karibuni tena katika kipindi cha mtakatifu wa leo. Ikiwa leo ni Juni 15, tunamkumbuka mtakatifu Germana ambaye ni bikira. Germana alizaliwa mwaka 1579 katika kijiji cha Pirbaki, karibu na Toulouse, kusini mwa Ufaransa. Germana alizaliwa mkono wake wa kuume ukiwa umelemaa. Pia tangu utoto wake aliandamwa na maradhi mengi. Viungo vyake vilikuwa vinavimba. Mama yake alifariki dunia yeye akingali bado mtoto mdogo. Baba yake akaoa mwanamke mwingine. Mama yake wa kambo alimtendea kwa ukatili, akamchukia sana Germana. Mara kwa mara alimtendea vibaya msichana huyo maskini, akimwamuru alale katika nyumba ya kondoo. Akiwa na umri wa miaka 9, alimtuma machungani porini peke yake kusudi asimuone machoni pake. Germana aliporudi toka machungani, hakukaribishwa kula mezani pamoja na watoto wengine, bali alifukuzwa ili aende mbali pembeni kula peke yake na kulala katika zizi la kondoo au chini ya ngazi za nyumba. Germana alikuwa mtoto mvumilivu ajabu. Aliyavumilia mateso yake kimya bila kulalamika, akakubali kupata mateso yote kwa ajili ya Yesu Kristo. Mungu alimlipa Germana kwa unyenyekevu na uvumilivu wake wa kila teso na manyanyaso, kwa kumpa hisia ya kutambua uwepo wa Mungu pamoja naye na upendo wa kina kwa Ekaristi Takatifu na Bikira Maria. Germana alikuwa anashiriki ibada ya misa takatifu kila siku. Alipotaka kwenda kanisani, alisimika fimbo yake nyuma ya kundi lake la kondoo. Baada ya misa, aliwakuta kondoo wote wakiwa pale pale. Ingawa Germana alikuwa maskini, lakini kila mara aliwashirikisha watoto maskini chakula chake. Inasemekana kwamba siku moja mama yule mkatili alimuona Germana amechukua kipande cha mkate, amekificha ndani ya nguo yake. Alidhani amekiiba. Alimfuata kwa kasi na fimbo mkononi. Akamwambia kwa ukali na kitisho afungue nguo yake aone kuna nini. Germana alifungua nguo yake na mara yakaonekana mawaridi badala ya mkate. Tokea siku hiyo, mama yake wa kambo akaanza kumheshimu Germana. Germana alizoea kukusanya watoto wa kijijini kwake na kuwafundisha kumpenda Yesu na Maria ili kulipia fidia ya kufuru zote walizofanya wazushi katika miji ya jirani. Germana alifunga na kujitesa kwa ajili yao. Watu taratibu walianza kugundua utakatifu wake mwishoni mwa maisha yake. Hata hivyo, kwa ajili ya utakatifu na unyenyekevu wake, Germana alizidi kujitenga mbali na watu. Germana alikutwa amefariki chini ya ngazi nyumbani mwaka 1601. Alikuwa na umri wa miaka 22. Miaka 50 baada ya kufa kwake, waligundua mwili wake ukiwa bado haujaoza. Miujiza mingi ilitendeka kwenye kaburi lake. Papa Pio wa 9 alimtangaza kuwa mtakatifu tarehe 29 mwezi Juni mwaka 1867. Kila mwaka watu wanafanya hija tarehe 15 Juni katika kanisa lililoko Pirbaki, mahali ambapo mwili wake umezikwa. Tafakari. Kama tunataka kujifunza kumpenda Mungu, tunapaswa kila mara kuogelea kinyume na mkondo wa maji na tusiache kuzuia utashi wetu. Kadiri farasi anavyokuwa mkorofi, kadiri hiyo hiyo unakaza lijabu na hatamu. Haya ni maneno ya mwenye heri Anna M. Taigi. Andiko hili limeandaliwa na Padre Randy Cremario. Tunashukuru sana wapenzi watazamaji wa Mbanasi kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Hii ni Mbanasi na mimi Regina Sei, niwatakie siku njema. Hello. Naitwa Salome Mlai kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print, tunafanya graphics designing, tunarekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na events mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, area B, karibu na soko la Bonanza, au njia panda ya area C. Karibu tukuhudumie. Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Mbanasi.